la tua camera una pedra che tu piga pizza, si si ne masserebbe. A chi veve? Kai, hizi carpet zinafanana na za kanisa yetu. E huku tunatumiaga omo kusugua huku. Ah, na ni kusafi. Lakini natumiaga Ariel. Huku tuko na choo iko na shida ya kufrash na sijui kama waliagaria mliagaria. Acha tujiagaririe tu. Haja huko wanisikizagi. Huku tunaekaga tissue. Yes. Puh, we, na kunanuka. Of course, iku sawa kina mama. Hapa tuko na room ya shama. Yes. Wow, nice. Sire kate nsulishonesha hapi. Aizo nilishonesha Jericho Market. Okay. Utaniachia na bayo ya foodie. Nitakuachia. Okay. Huku toko na vitu hata atutumi. Tunataka hata kuzitupa zote. Aya. Hizi zote. Tunataka kuzitupa. Nice. Aizi ya hizi. Hizi hata nitapatia watu wakwaya. Okay. Okay, so madam. Tutakuekea hizi vitu kwa gari. Na tukurete. Alright. Wena utashida ukiturekod. Uyo anakuwaga hivo. Uwabia bwana yako mvute kazi. Okay. Mimi nilichoka na ye. Nikachana ye.